Anza tu venye uko bro. Cheka tu ilianza na simu. Wewe unataka kuanza na visuals. Unajua visuals ni pesa ngapi? Interview. Wewe unataka kuanza na visuals alafu biena kuwe. Episode ya kwanza, episode ya pili ni calligraph. So like anza tu chukua simu. Record, sema mimi ni hii. Hii podcast yangu ni kwa Kenodia. Anka sayo wako way better than the way we started. Yeah. Anka sayo wana distribute, wana tuataftia adverts, wana... Bro, anza vinye huko. Kama uko peke yako, utapata waseme. Along the way. Because ati wanasemanga studio, mara sina co-host, mara... Bro, kwanza peke yako. It's way much better because you know what you want. Because inaweza kuja nianze kazi na wewe. Na labda tu tumejuana jana, tulipiga na wewe sherehe jana. Nipate upate kuona huu msomi anza naye wazae, hawezi. So anza peke yako, you know what you want for the podcast. Ndio hadi ukitafuta partners, you get what you want. Unacheki. Yeah. Right now I'm very happy where we are because we are doing things the way Checkup to Podcast was supposed to be. To be done. So mimi naambia tu anza itakupata mbele. Hiyo kitu tunatafuta itakupata huko mbele ukianza. Podcast zimesikia. Anza. Alafu pia kuna hiyo stuff ya iPhone 7 nini. Mimi ndio nilikuwa najiambia hapa kwa kichwa ndio. Hii kwanza. Hii nikisema. Hii ndio itakatiwa hii kwa Instagram. Hii tunafunga hata. Ah, nimesahau.